president and his deputy. Hakuna maendeleo. Watu wanakufa, watu wanakuwa abducted, and there's nothing. Ile story tu tunasikia hapa nje, they're just concerned about their own interests. Hakuna awajali wale ambao wamewapatia kazi. Na mahali imefika, nafisikia kama mimi nimechoka, na I'm very sure Wakenya wengine hapa nje wamechoka. So it's about time the president and his deputy decide. We are the hirers. Kama wanataka tuwapatia break, you every officer's a break, you can take a no. I think mahali tumefika, the president and his deputy wanataka wafaa waeleze sisi wa Kenya ambao tumewacha wao tumewapatia kazi. Do they need a break? Kwa sababu wa Kenya tuko tayari kuwapatia break, wafunge ofisi, wafunge virago zao, waende pale nje, wasort issues zao. Ile siku watasikia wanataka kuendelea na kazi, they can come back and tell us Kenyans kwamba they are now ready kufanya kazi. Hizi mambo za kuja public na public television kufuana manguo azitufurahishi. We want to work. Tunataka wakuje on public televisions, on social media, watueleze kila ambacho wamefanya. Si vita zao, baina yao. Sisi hatutaki kujua. Wapigana huko mali wanapigana, but sisi as Kenyans, tunataka kuona kazi ile imefanyika. Kila ambacho jenzi walifanya, ilikuwa kitu mzuri sana, na hata wanafaa kuendelea kufanya vivyo hivyo, kwa sababu that's the only language that the current government understands. Manake hakuna kitu ingine wanafanya wa Kenya apart from kupigana wenyewe kwa wenyewe. Gen Z was a face of everyone else. Gen Z was a face of the poor Kenyan in the village. Mwenye hana hawezi jitetea. So Gen Z kama wakuja kugania haki za wa Kenya wenzao, hawakuja za young generations. Hawapigani interest zao wenyewe. Interest zile wanapigania za wa Kenya wote, wa Kenya ambao hawajaridhika na serikali ya sahihi. Kama sahi Gen Z wako nje, after vita zao, tuliona wengi waliuliwa, wengi wakakuwa abducted, wengi hata hawajapatikana mpaka leo hii. And the government said nothing. The government has done nothing. Instead, wanatuambia wana list ya watu wale ambao wamekuwa abducted. But then, and after hizo vita zote, we saw what happened. A broad-based government, which was meant to kunyamazisha hizo protest zote. Now, tumeona kama juzi, IG of police, Kanja, 61-year-old, ndio wamepatiwa kazi. Kama kuna vijana wengine wadogo hapa nje ambao wanaweza fanya kazi, kuna vijana wadogo kwa vikosi vya polisi wanaweza fanya kazi. Mheshimiwa Ruto, the president of Kenya, mwenyewe katika campaign zake alituambia ya kwamba he is not going to employ someone who's above the age limit of employment. But sasa ninashindwa, ama 61 years pia ni mdogo. Ni njia ya uongo. It's very clear kwamba ni uongo, kwa sababu ikiwa ni 60 years, na pale mtu ambaye tunaona ni 61 years, watu ambayo tunaona pale ni watu wamekuwa serikalini for over 20 years. They have done nothing, but the government keeps recycling them. We need fresh blood. Tunataka watu ambao awaja fika pale, waende pale wapia wao tuwajaribu. All we need is good governance. We don't want to recycle people each and every time. Sababu kama mtu amekuwa mbunge, mtu amekuwa governor, hajafanya wa Kenya kila ambacho alikuwa amechaguliwa kufanya. Nini anapewa kazi ya CS? Ni nini atakuja kufanya different yenye hakufanya akiwa governor? Such kind of people need to go home. Politics should not be politics of inheritance or recycling. We need fresh blood each and every time. Ni siasa ya propaganda. Hakuna mtu amejitokeza akatupa ushahidi kwamba Jimmy Wanjigi was behind everything. But either way, siwezi sema Jimmy Wanjigi kwamba ni mzuri ama ni mbaya, kwa sababu I feel he's also fighting for his political share. Si ana haki, hakuna wa Kenya anapigania pale. Anajipigania mwenyewe nafsi yake. He's only fighting for his political share in the government. Kila wananchi wanataka saa hii, si vita, wanataka maendeleo. Sisi kama wa Kenya, kila ambacho tunataka ni maendeleo. Na ile ya jana ambayo tulishuhudia pale Marikiti, he wasn't fighting for those people there. That's just a political strategy. Anajaribu kucheza kipindi ambacho nitasema Mheshimiwa Ruto alicheza wakati wa Ruto, wakati wa wakiwa serikalini na huyo. Na hiyo ndio kitu ambacho kilikuja kikatuchanganya sisi kama wa Kenya, tukamhurumia, tukampatia sympathy votes. But this time round I want to tell you bwana deputy president kwamba Kenya sai work. Ukijaribu kucheza zile vipindi rais alicheza, hiyo I'm sorry, hiyo hatuwezi. We are workers, Kenyans. Tushajua hiyo siasa, hiyo siasa ya mchezo, hiyo tushaielewa kabisa. Na Gen Z walikuwa wakiandamana na daisha kwamba serikali yote ambayo iko katika ndani ya UDA yote waende nyumbani.
yamuunga mkono na mnaona kwamba iwapo inaweza toka kwa majaji wake Mwenyezi Mungu, huenda Kenya mambo ikabadilika, ufisadi ukaisha na mambo ikakuwa sawa. Ufisadi umekuwepo kwa muda mrefu, and I must say that serikali ya UDA is a victim of circumstances. Ufisadi haujaanza na serikali ya Ruto. Ufisadi umeanza kitambo sana. And I can say what is happening is a time bomb. It was a time bomb, na imefika wakati ambapo umelipuka. Manake wa Kenya punda amebeba mzigo mpaka imefika mahali amechoka akaanguka chini. And that's why tuna experience. This is a hashtag, the trending hashtags that Ruto must go. But hata hivyo, nataka kusema kwamba hii serikali, iwe ya UDA, iwe ya ODM, Azimio, that's the opposition. No. Of which we don't even have the opposition currently. The government has gone in bed with the opposition. Kazi ya opposition imeisha, imeachiwa wananchi. Wananchi sasa ndio wanafanya ile kazi ambayo opposition walikuwa kufanya. We don't have a government. Everyone should go home. Not only the UDA government, but both governments should go home. The opposition and the current government, they should go home. Na tukiwa hapo, kuna muktaba ambao unaletwa ambao ni wa based abroad government. Nini kama wananchi, je, mnaunga mkono mambo kama hayo na mnaona iwapo wataingiana ama waweze kukaribiana wafanye serikali kuwe ya watu wote, huenda mambo ikabadilika? There's nothing like broad-based government. Hiyo ilikuwa inafanywa kunyamazisha wa Kenya, kuonyesha kwamba mambo iko shwari. And that's what I've just said, kwamba the opposition has gone in bed with the government. Hiyo broad-based government, watu tunawana pale kinupara nye wale walikuwa wanatuambia tusilipe Hustler Nation. Juzi after kuingia government tena wamebadilika, sasa hivi wanatuambia tusipolipa wanakujia pesa yao kwa mlango, pesa ambayo hatuna. There's nothing like broad-based government. Pale ni interest zao ziliangaliwa na opposition, sasa ikamalizwa hivyo hivyo. Juzi nimeona amejitokeza akasema ya kwamba yeye anapigania pia wa Kenya, lakini it's a political move. To me, that's just a political move. In as much as it's doing good work, it's a political move. Of which ni sawa pia, manake anatuonyesha vitu ambavyo pengine wa Kenya wengi hawakujua. Ambavyo kwa upande wangu ninaweza sema kwamba si project zote ziko pale zile ameonyesha ambazo zilianzishwa na William Ruto. Lakini saa hizi zilikuwa ni za kitambo, but ametuonyesha. Lakini saa hizi Wakenya wameanza kumkashifu na sema kwamba ameingia na biashara, maanake tukiona kila post nasema kwamba ninunuliwe gari, muniekee gari mafuta, na Wakenya sasa hivi wanakamona kwamba huyu kweli hana Wakenya. Mimi siwezi mlaumu kwa sababu nitalaumu hao wa Kenya tu. Wale wanatuma pesa. Hao wanatuma pesa. Aje aende kwa mfuko ya mtu kutoa hiyo pesa. Hao wa Kenya wanampa pesa. Wasije wakamkashifu, manake that's the same thing they did in 2022. Hizo ndio siasa zile ambazo ninaongelelea. Ruto alikuja akalia vile Uhuru amemtesa. Sisi kama wa Kenya tukashikwa na huruma, tukamhurumia. Aya, Morera amekuja ametuonyesha kwamba kuna projects ambazo hazijakamilika. Sisi kama Wakenya kawaida yetu tumeona kwamba this is now the savior. The same way tuliona Ruto akiwa kama savior. So mimi ninasema wale ambao wanataka kutumia pesa wanafanya hivyo kwa hiari yao. Haja walazimisha, na sioni haja wao kulalamika, manake haja walazimisha. Kabla tumalize, labda swali la mwisho pale. Baada ya Gen Z kufanya maandamano ilikuja ikasitishwa, na tukamwona Raila Amolo Odinga akisema kwamba tuingie kwa ile ile maongezi, tuweze kukaa chini tuongee kama Wakenya, tufanyie Wakenya kazi. Lakini sasa hivi opposition ikaweza kuisha, na tunakumbuka kwamba Raila Amolo Odinga akifanya siasa zake pale alikuwa anadaisha kwamba sisi kama Wakenya na mimi kama opposition leader sitaweza kusalimiana William Samoei Ruto, maanake anasema mikono yake ni michafu. Lakini sasa hivi yuko kwa serikali, je, usaliti? Siwezi sema kwamba baba Raila amesaliti Mkenya yoyote. No. Maanake sisi wa Kenya 2022 tulimtuma Bondo. Sisi tunajua Raila ako Bondo, lakini Raila ali na ujanja yake akatumia expressway, akaweza kufika State House, akaweza kuomba kazi. No. Maanake sisi wa Kenya tulimnyima kazi. No. Akaenda akajiombea kazi kwa William Ruto. No. Na akapatiwa hiyo kazi. Kwa hiyo baada ya saliti Mkenya yote. Ako sawa. Ako sawa. Wacha baba ajiombee kazi yake, sababu sisi tulimtuma Bondo. Sasa kama ametoka Bondo amejiombea kazi na amepewa, wacha afanye kazi na ametoka. Lakini alikuwa amesimama kama opposition. And that's what I've just said. Opposition has already gone in bed with the government. Just be dissolved.
it has been dissolved. There's no opposition. Mm-hmm. We don't have an opposition at all. Mm-hmm. Yeah, watu wako pale, kila mtu wako pale kwa interests zake. Naam. Hakuna mtu wako pale kwa interests za Kenya. Naam. Tukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu sasa hivi, na pia naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua, na pia opposition wote ambao wameweza kujiunga na serikali, je, una maneno yapi kuhusu pale, na pia yale ambayo yataguza ule Mkenya wa chini pale? Nataka kuambia President William Ruto, naam, ya kwamba hatujamweka pale aende kutumiza sisi kama Wakenya. Hii kazi tulimpea afanyie Wakenya. Is a symbol of national unity. You cannot just sit there and watch like nothing is happening in Kenya. A lot is happening in Kenya and he's doing nothing about it. Anaona naibu wake anaenda akisisitiza siasa ya ukabila, haongei. As a symbol of national unity, it should bring together all Kenyans. Kenya is more than Mount Kenya. Hatutashinda na siasa ya mlima kila wakati. Kenya is more than Mount Kenya only. So the president needs to do something about that. Na kwa deputy president Rigathi Gachagua, I want to tell you this afternoon. Hii siasa haujachaguliwa. Jana nimekusikiza kwenye Citizen TV ukisema ya kwamba umechaguliwa pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Lakini bado ukao na insist kwamba wewe uko pale kupigania haki za interest za watu wa mlima. Sasa hapo ndio ninabaki nikijiuliza, iwapo ulichaguliwa na Wakenya, ikawa aje sasa interest zako haupiganii siasa za watu wa Nyanza, haupiganii siasa za watu wa Eastern, haupiganii interest za watu wa Rift Valley, interest zako pale ni watu wa mlima. Are you a Kenyan deputy president ama wewe ni deputy president wa mlima? Hizo siasa ni mkombe. Otherwise mimi wa Kenya, kama hiyo ndio mwelekeo ile president na deputy wake wanataka tuendelea, basi mimi nitaambia Wakenya wote, Central, nini, watu wa Rift Valley, tafeni kingpin wenu aenda wapiganie interest zenu. Every other community should do exactly what the deputy president is doing. Sababu asijaona president akitokea akisema like the deputy president what is doing is wrong. Ameruhusiwa shinde kutumbia hapa nje siasa za ukabila. And I want to tell him, kama interest zake ziko kwa mlima, atoke kwa hiyo kiti aende pale mlima, atengeneze nchi yake pale, apiganie interest za mlima na asimame kwa hiyo mlima apewe, sababu interest zake ni hizo tu, interest zake si za Wakenya. And they put it clearly on national TV yesterday kwamba yeye hakusign MOU, hakusign share yake kwa the government. Previously we've heard him say hiyo ni company, the government is a company and the under company has shares. So unaona hiyo maongezi yake ya kumadai, it's a slap on the face of voters wenye tulimwamini tukamchagua. Lakini mahali imefika, maanake siasa yake ni ya watu wa mlima. Anafaa aende pale mlima atokee mtu yule ambaye atataka kupigania interest za Wakenya wote. Yeye aende pale mlima atengeneze government yake pale mlima, apiganie interest za watu wa mlima akiwa mlimani, si akiwa kwa government ile ambayo inataka kupigania interest za watu wote. We are daring him. In fact, I'm daring him as a concerned Kenyan. Kama interest zake ni za mlima, basi akwenda mlimani akafanya siasa zake mlimani. Labda swali ambayo ni ya kibinafsi, tukimalizia mwisho mwisho, iwapo Morao utapata nafasi ama wajali wake Mwenyezi Mungu utapata nafasi ya kusimama, ni utasimama kiti gani? Nimesimama 2022 kama woman rep. Naam. Na bado ninataka kusimama hicho kiti 2027. And my interest is reason why nataka kusimama woman rep. Nataka nienda pale, nataka, I want to be on that table where those are met. Sababu hizo sheria zingine zinatengwa pale za kutumiza sisi wa Kenya. And I want to be on that table where those are met so that we can change some things. No. That we feel are not right. Asante.